Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Leo hii katika upekuzi wa mambo, tunaikumbatia methali ya mkala muue na haki umpe. Katika safari yetu ya tembea Kenya, tunatia nanga katika kaunti ya Laikipia ambapo pamekuwepo na ukosefu wa usalama kwa muda mrefu. Je, ni vipi usalama utaweza kurejelewa na amani kukumbatiwa katika kaunti ya Laikipia iwapo wanaodaiwa kutekeleza mauaji, wizi na uharibifu wa mali inasemekana ni majambazi sugu waliojihami kwa aina ya silaha hatari, huku Kenya washika doria askari wakitumia silaha ya aina ya AK-47 G3, huku maasidi hao wakitumia silaha hatari zaidi aina ya M16, silaha ambayo inatumiwa na nchi za Marekani. Hata hivyo, bado limebakia swali tata kwetu: je, ni vipi maasidi hao wanaweza kumiliki silaha hiyo? Hata hivyo, hatuchoki kusema kwa Mungu kuna ukweli tu, hakuna ujanja wala uongo. Kwa Mungu hakuna mawakili wakali wala hakuna mawakili wenye akili mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku zinakuja, kama si leo ni kesho, sitafika tu 40. Amini usiamini, kila jambo hulipwa. Jambo nzuri hulipwa na jambo mbaya pia hulipwa. Usikose kunifuatilia katika makala ya pili, nikupashe mengi zaidi. Niite Joseph Odupoi Gilisho. Shukrani.